Leo, nakuona upo sawa. Una tatizo? Hamna tatizo mke wangu. Kawaida tu. Kweli? Kweli. Sawa. Uendelea kupagia fagia. Mimi nipo sawa hapa, niko zangu hapa nimetulia. Hey, mtendaji, naomba upite mtaani upige ngoma kesho asubuhi 2 asubuhi. Nahitaji wote tukutane tunapokutana. Kuna tatizo limetokea, nahitaji kutatua. Ufanye haraka sana. Sawa. Kijiji wote kesho asubuhi 2 tukutane kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo, tangazo. Tangazo likilia uje kuna jambo. Wana kijiji wote kesho asubuhi 2 tukutane wote pale kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo, tangazo. Ukisikia la mgambo linalia uje kuna jambo. Kesho asubuhi 2 wana kijiji wote mnatakiwa kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo, tangazo. La mgambo likilia mjue kuna jambo. Wana kijiji wote kesho 2 mnatakiwa pale kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo, tangazo. La mgambo likilia mjue kuna jambo. Wana kijiji wote 2 Wana kijiji oye. Oye. Nimewaita hapa, kuna tatizo limetokea kijini kwetu hapa. Sawa? Sawa. Kuna mzee mmoja. Mmoja anajiita mzee Matutu. Unamjua? Unamjua? Yule mzee Matutu amefariki. Mimi kama mwenyekiti, popote mtakapomuona, naombeni kwanza masera. Tupo. Kamati. Katikati vipande vipande kibali nacho. Allah. Kama ni kumchinja mlete kwangu. Sawa? Sawa. Sawa. Kupinga namna hiyo. Hamna kesi yote mtakayopewa. Basi mbali bwana mwenyekiti. Eh, ongea. Mimi nataka kuuliza. Yes. Mara unasema mzee Matutu amefariki, unanichanganya. Juzi nimetoka kumpeleka mpangaji pale kwake na kuna chumba kilikuwepo nimempeleka na tumekubaliana nimemkabidhi pesa. Ha? Inakuwaje leo unaniambia mzee Matutu kafa? Nitaamini vipi? Jamani, uongo uongo. Uongo. Mimi kama mwenyekiti. Mwenyekiti kama mwenyekiti nimesema mzee Matutu ameshafariki dunia. Sawa. Sawa. Nitaamini vipi? Mkimuona atakaye muona, naomba toa taarifa mapema ashughulikiwe. Sawa? Sawa. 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 Mtendaji sema neno. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Nadhani mmemsikia mwenyekiti alichokiongea wana kijiji. Ili swala naomba lifanyiwe kazi kwa wepesi. Nadhani sina mengi ya kuchangia zaidi, ni kwamba vijana mliotolia mkamtafute mzee Matutu, mkatekate viungo vyake, mumletee mwenyekiti. Maana ni mtu ambaye ashafariki. Sawa. Olimpia mwanangu. Kwa hiyo ndio kwa hiyo tukambia shida ya 80 ndio atake hivi vile ulisha vile sasa za hiyo ndio sasa inakuwa vipi nani yuko kafungwa dakika 80 rafiki yangu mpira chuzi vipi mpira gani umemuona watu wa chuma dakika 80 za na refa na vipande na uso kweli yule refa kisha ngumi anapiganisha mpira ndio mzee yule eh mwanangu wewe mzee yule Allah Allah Allah! Nani kitu mlichokifanya? Kimeleta maafa makubwa sana hapa kijijini. Yule mtu ambaye mlimuua ana nguvu, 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 nguvu za ajabu. Anawafufua watu makaburini na kuwachezesha anavyotaka. Anawachezesha anavyotaka. Sasa. Angalia
mtavamia. Chukua! Nimesema chukua! Nishukure baba. Ruka baba. Twende baba. Mshukure zungu. Ruka baba. Nyenyuka. Mshukure wangu. Uwe sasa hivi ndo bodyguard wangu. Nilipo upo baba. Allah. Acha kuja kukutia. Nyenyuka baba. Allah. Twende. Ruka baba. Mshukure zungu. Ruka baba. Uwe mfuzi nyenyuka. Mke wangu. Unaona sasa ulichokifanya. Nilikwambia zile nguvu usitumie vibaya. Angalia sasa unaenda kujichezea. Umeenda kuua watu. Unaogeuza msukule. Umemgeuza msukule zungu. Lakini unaona sasa hali yangu. Umeenda kumuua yule mganga. Umewaua watu. Sasa ndio nini ulichokisababisha? Wewe mke wangu. Kwani tatizo ni nini hapo? Ndio mke wangu. Unalikumbuka ile kaburi langu? Yeah, nalikumbuka mke wangu. Ukienda pale, ukikua pale, utakuta kuna nguvu moja. Ndio basi. Na hiyo ndio itakayoweza kukufanya. Hiyo kuweza kuichezea tena, tunakufa. Usiwaze mke wangu. Mimi nitatekeleza ulichoniambia. Nitaenda kwenye kaburi lako. Nitakuwa kwa sababu ya dawa. Sawa. Fanya hivyo. Linga teni liso bandi. Kenda kuchezea teni ya nafasi. Haa, kisha pati. Usiwaze mke wangu. Nitatekeleza ulipo. Bora ni enjoy kili kiki kiki kiki. Maisha mafupi ni simple. Mbona hivyo mnistua? Wewe umetoka mtoni kuchota maji. Kitambaa cha kichwani kiko wapi? Ndoo iko wapi? Miguuni ndala ziko wapi? Nini tatizo? Mme wangu. Huko nilipotoka kwenda kuchota maji, nimemwona mzee Matutu. Mzee Matutu? Ndio. Eh, kafanyaje? Nimemwona yupo na mwanamke. Na huyo mwanamke sijamwona vizuri sura ila nahisi itakuwa ni mke wake. Mke wake? Mke wake ashakufa. Maana nikivuta kumbukumbu, mwenyekiti alisema kwamba mzee Matuto anashirikiana na mke wake. Ndio itakuwa ni huyo mke wake. Ah, umesikia unaongeaje? Wanaongea kwamba anamtuma akafukue kaburi. Ha? Wapate na nguvu zingine tena. Akafukue kwenye kaburi? Eh. Hilo kaburi gani? Kaburi lake, kaburi la nani? Semeni mke wangu, wewe nenda ndani, mimi nitashughulikia hilo swala. Fanyaje? Sawa. Kaburi la mke wake lilokufa na nalifahamu. Tulizikia kijuto nyama kule, ndio tulimzika. Ha? Ile swala kule nilivalia njuga ile.
tena hapa asubuhi asubuhi kwenye mlango wangu? Nini baba? Niko chini ya miguu yako na kuomba kile kidude ulichoenda kufukua kule kwenye kaburi la mke wangu. Ya baba. Ndio maana niko chini ya miguu yako na kuomba unirudishie baba. Yaani mimi bila kile siishi tena duniani. Ungejua kama na ugwadu na wewe na ugwadu. Yaani na ugwadu. Sasa sikia, tupange dili moja. Ukitaka nikupe kidude ambacho umeenda kufukua kwenye kaburi la mke wako, lazima kodi katika hii nyumba nisilipe. Shati la pili, mke wangu asifanye kazi yoyote. Huh? Wafanye kinabongi wale na wapangaji wengine. Tumeelewana? Sawa baba. Mimi nipo tayari kwa lolote baba. Ni mradi tu nikipate kile kidude, kina umuhimu sana mkubwa kwangu baba. Eh. Kwa hiyo sasa hivi nimelipata. Ya baba. Yaani wewe nifanye chochote na kuomba nipatie tu baba. Bora utajuta. Mwaka huu utajuta. Sasa sikia, kama kina umuhimu huo, mimi kwa kidude sikupi. Jedi baba. Niko chini ya miguu yako. Naomba nipatie baba. Uwezi kunitongoza kwa kitu chochote. Iko kidude sikupi na kwa taarifa yako unavyoniona hapa. Naondoka na zangu maskani kufanya vitu vyangu. Sitaki. Na nataka nikuone hapa mlangoni. Niachie mguu, niachie mguu. Shecho kidude. Mambo ya nyumba yananibaka. Allah. Huzi ni. Jedi baba. Allah. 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 Naona upo. Upo karibu. Naona mazingira usio. Karibu. Sasa shemeji, kuna kitu nataka nikwambie. Mwambie mume wako anirudishie kile kidude alikuwa kule makaburini. Anipe mimi au akirudishe kule kule. Sawa. Sasa kama unajua yeye kachukua kwa nusu, mfuate mwenyewe ukamwambia. Ah, kumbe una jeuri na wewe. Sasa kumuonesha.